Ah oui. Je suis là. Ya joko jadi seriali hau. Kwa kutuwe mapesa. Mapesa. Awe se bosa kwa. Ha ha. Ben stole ni mapesa. Nono hata yeye hata wewe. Wewe kawe na mapesa. Kupri. Masali ya wafikira boje ya boje bo masali uzibara na majingizo je bara majingizo je makalhamdulillah wasiriri jahaya jarenge mwana nuru mjisa tengweni mbajo ho yalingana naye abungo wajazahe wajua wonsi pia rwana shaheru wajazahe rezimejuzahe jeri mbahu wehe leze roho za zausha kamjodo rusami marifani mjomba hatu karna ujo ure mangoma karna ujo upeigelegele Shari, so jibu wa mwana wa sula bila gara venga mjoka, wa salimu hitamu. Yosifu. Aya, so kule kaza. Karende malam kekuza, shekata wa sula hula mgezula. Sehata. Mbasa mkabasa hade kwa. Kambabe. Wala hati ya kambabe, kwa ujeja na tenge kongi, ya mekani ya wabi, ya kume kongi, kwa kumusa kwa wanja hata rama gari mande bure. Kwa kari sizimu. Jaja. Ni mangalizi mapija karta usamar tuko utsarto ni sababu ditim kana ya mlindwa hasaha wa pili nuru wa buruhani abuye de mana kana abunga rimoni sauni kana ora kombinda saha wa pili tamsamono sare filme muono abuye de mana kana ora nzile makati anunga rutso linda jeri njo garin Aruha, Aruha de Warejé. Não me afacringe vano quase ah me afacringe vano garoto tam na pose vano até o acati banarusa de roa sulivano Jerry filmem babs o acati o Jerry riro quase arrabamente